Asante ne karibuni kwa utabiri wa hali ya hewa mtangazaji na Dr. Samili. Habari ya jioni. Bado tuko na vipindi vya mvua vinaendelea mbele kunyesha sehemu nyingi ya nchi yetu. Na kwa hivyo kwa muda saa 3 tunaona kwamba vipindi vya ripoti ya mvua inaonyesha kwamba sehemu za mashariki wamepata vipindi vya mvua kunyesha sana kama ambavyo imefikia 60, sehemu za kusini imefikia 56.6, tuwe imefikia 44.9, kama imefikia 40.2. Tuchangale kwa sana mlasemi na kwamba bado mkanda la mvua imeenea ndani la Afrika, pamoja na ndani la nchi yetu, pamoja na vipindi vya maji, toka sehemu za Kongo kuingia ndani la nchi yetu, na pia toka sehemu za Baleni la Ende, wanakutana hapa katika la nchi yetu na pindi la ziwa la Victoria. Vipindi vya mvua tumeendelea mbele kuona hapa na pale ndani la nchi yetu, lakini kesho asubuhi tutajua kwamba vipindi vya mvua kunyesha kuzunguka ziwa la Victoria pamoja na katika la nchi yetu. Sehemu za kaskazini la mashariki na kwamba inaenda kuwa na vipindi vya jua kuchomoza na mchanganyiko la mawingu na sehemu zingine za katikati la nchi yetu. Baada ya kwamba kwa muda dhuhuri mambo atajua kubadilika sana sehemu nyingi ya nchi yetu, tajua kupata vipindi vya mvua kuonyesha pamoja na radi ndani. Joto la juu naona kwamba inaenda kufikia 27 sehemu za Kasese na Mubende, lakini sehemu zingine za nchi yetu naona kwamba inaenda kuwa na 26, labda sehemu za Kano na kwamba inaenda kwenda chini kidogo kwa 23. Mwenye anataka tuanze nchi yetu kutembea michezo ya dunia na kuletea kwamba sehemu za Nairobi pamoja na Dubai tajua kuwa na vipindi vya jua kuchomoza na mchanganyiko la mawingu na joto kufika 39 sehemu za Dubai, lakini sehemu za Nairobi na kwamba inaenda kuwa kwa 27. Pale tunaona kwamba inaenda kuwa na vipindi vya mvua kunyesha pamoja na radi na joto kufika kwa 25. Asante sana kunitazama, naitwa Kutesa Mili, tuonane.